Ujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Na kabla tusonge mbele, finya hapo pa kusubscribe na hutalipishwa chochote. Nalo jina langu ni Benson Ngaria Kongo, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Hapo jana tarehe 12 Disemba mwaka huu wa 2019, Rais Kenyatta aliongoza taifa kusherehekea sikukuu ya Jamhuri kwenye uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi. Ni hafla iliyohudhuriwa na viongozi kama vile naibu wake William Ruto, kiongozi wa ODM Raila Odinga, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, kati ya viongozi wengine. Kwa mara nyingine, rais alionekana mwenye hasira na kuwafokea waliochaguliwa na umma ambao wanajihusisha na masuala ya kitaaluma yao. Kwenye hotuba yake, rais alisema kuwa sio jambo la busara kwa kamwe kwa kiongozi yeyote aliyechaguliwa na umma kufanya mambo mawili kwa kipindi kimoja. Kwa kumnukuu, alisema kuwa hakuna mfanyikazi yeyote wa kiserikali aliye juu ya sheria, na itakuwa vyema kwa mwalimu kuwa mbunge ilhali anaendelea kuwawakilisha walimu, na hii ilimlenga katibu mkuu wa Nat Wilson Sossion. Semi hizi za Kenyatta zimekuja siku moja tu baada ya seneta Mutula Kilonzo pamoja na mwenzake Kipchumba Murkomen kumwakilisha gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kotini baada ya kushtakiwa kwa kosa la ufisadi. Kenyatta alimuamrisha mwanasheria mkuu Kihara kuunda sheria ambayo itapitishwa na baraza la mawaziri ya kuzuia wafanyikazi wa umma kujihusisha na majukumu mengine. Je, mpenzi msikilizaji wa Ban TV, maoni yako ni yepi kuhusiana na semi hii ya rais? Comment hapo chini na usisahau kusubscribe. Hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na hutatozwa chochote ndiposa uwe unayapata makala yetu bila malipo.